Mwana kuwa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii. Hapa tunapoangalia mambo mbalimbali ya siasa za dunia, lakini na siasa za Afrika. Na hapa bado tumejikita nchini Kenya, mpaka tuhakikishe kuwa umeelewa kabisa kile kinachoendelea pale Kenya. Sasa watu wengi wanajiuliza, mapendekezo ya kodi yenye utata nchini Kenya ni yapi yaliyopelekea watu kuandamana, yaliyopelekea maandamano haya yakawa na nguvu kiasi hicho, kiasi kuwa tukawa tunajiuliza kuwa ni nani yuko nyuma ya haya maandamano. Watu wengi kwa sababu ya mapenzi na Vladimir Putin, basi wakadai yawezekana ni Vladimirovic Putin ya kuwa yuko nyuma ya haya maandamano. Lakini ndugu zetu wa Kenya wamesema hapana, Putin hahusiki na chochote kile, kwa sababu ni ugumu wa maisha nchini Kenya, lakini pia na kodi ambazo zinaongezwa bila mpango wa bunge, baadhi wakiwa wamekaa pale bungeni matumbo makubwa wanakula bure na wanalipwa fedha nyingi kuliko watu ambao wana professional waliosomea kama madaktari, walimu, wanasheria na watu wengine. Lakini ndicho kilichopelekea maandamano haya ya nini ya tokea hapo nchini Kenya. Kwa hiyo wengi walisema ni Vladimir Putin kwa sababu ya watu walionekana wanaandamana na bendera za Urusi nchini Kenya. Kwa ndio maana wakawa wamesema hivyo. Lakini by the way, taarifa nyingine ni kuwa jengo la Uganda nchini Kenya na lenyewe limechomwa moto. Wamesema ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni wanasema Mzee Museveni alisema au sio waandamanaji, au ni TikTokers. Yani ni watu ambao wameenda ili wachukue matukio waposti kwenye TikTok. Sasa na wao wakasema wameamua kuonyesha demo kwenye hilo jengo ili aone TikTok inafanyaje kazi, iko hivyo. Lakini wengine wanadai kuwa kuna jeshi ambalo limetoka Uganda kwenda kukabiliana na waandamanaji. Okay, ni taarifa. Unajua tutasikia mengi, lakini hebu tuende na haya. Sasa vijana wa Kenya wamekuwa mstari wa mbele katika maandamano hayo, na ni maandamano ya kupinga mswada wa fedha usiokubalika ambayo yamesababisha vifo vya takribani watu zaidi ya 30 nchini Kenya, huku sehemu ya jengo la bunge likichomwa moto. Hayo tuliyaona ile wiki iliyopita ile, au mwezi uliopita wa sita. Waandamanaji wanasema mswada huo utaweka ongezeko la ushuru lisiloweza kumudu kwa raia wa kawaida na biashara ambazo tayari zimelemewa na gharama ya maisha ya juu. Polisi waliwafyatulia risasi waandamanaji moja kwa moja, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne ya mwezi uliopita wa sita, na kusababisha vifo vya watu kadhaa na mamia ya majeruhi. Lakini serikali kama imetupilia mbali baadhi ya mapendekezo yenye utata, lakini waandamanaji wanataka mswada huo wote utupiliwe mbali, sio baadhi ya vipengele. Kwa sababu mswada wa awali ulipendekeza nini? Ulipendekeza vitu gani? Ndio hiki ninachotaka nikuambie ili uweze kuelewa hawa watu wanapoandamana, ujue ni ukweli, yani hicho ilibidi tuende waandamane, kwa sababu sasa inavyoonekana ni kuwa serikali tena inakuwa haijali kuhusiana na raia, ila wanajali wao kuhusiana na wao. Gharama ni kubwa. Yani unakaa unajiuliza, ndio maana si neno kubwa sana, mzee wetu Julius Kambarage Nyerere kwa Tanzania aliamua kuanzisha mfumo wa ujamaa na kujitegemea. Tuondokane na mifumo ya kibepari. Kwa sababu ndugu zangu, ni Kenya inaongozwa na mifumo ya kibepari. Yaani mtu mmoja anaweza kawa kwa mwezi anapata hata milioni 200, ili hali kuna mtu mwingine huku apate hata shilingi hiyo 1000 ya Kenya. Yaani hiyo inawezekana kabisa, alafu bado huo mzigo tena anaenda anarundikiwa yule yule mwananchi ambaye maisha yake ni mabaya. Lakini wao wanasiasa hawaguswi, yaani fedha zao haziguswi, wao wako pale na wana nini. Sasa awali mswada huo ulipendekeza kuanzishwa kwa ushuru wa mauzo wa 16% kwa mkate huu wa kula, maana ndio shida ilianzia mkate huu wa kula. Alafu pia na 25% ya ushuru kwa mafuta ya kupikia. Ndugu zangu, ukipandisha kodi kwenye chakula, manake umetaka watu kuwaua njaa. Mkate ndio kimbilio la wengi. Chai asubuhi watu wanakunywa na mkate. Unakuta mtu hana unga, hana mchele, hana maharage, mtu hana
vitu vya kupika, lakini angalau ataenda dukani anunue mkate, aje akoroge na chai kikombe kimoja, anywe, alale, asubiri kesho iamke. Uko huko kwenye mkate, kwenda kupigia huko kodi kwenye mkate huko. Watu wa Kenya wakasema hapana, sisi wacha tuandamane. Lakini pia 25% ya kodi au tozo kwenye mafuta ya kupikia. Watu hawezi wakala chukuchuku. Lazima mafuta ya kupikia bado tena na kwenye huko. Lakini pia kulikuwa na ongezeko lililopangwa la ushuru wa miamala ya kifedha, na vile vile ushuru mpya wa kila mwaka wa umiliki wa gari unaofikia 2.5% ya thamani ya gari. Miamala, tozo, miamala kule Kenya. Manake ilikuwemo hiyo na yenyewe umo kwenye ndugu zanguni, hii ndio Afrika ambayo waga mara nyingi sana tunaongeaga, tunasema sijui Afrika aliyeiroga ni nani, na kama yupo sijui amejificha wapi, labda tumfuate ili tumwambie butengua pale ulipokuwa umetulogea. Sasa angalia hapa, kuna ongezeko lililopangwa la ushuru wa miamala ya kifedha, na vile vile ushuru mpya wa kila mwaka wa umiliki wa gari unaofikia 2.5% ya thamani ya gari. Okay, ni nini hasa inachoongelewa hapa, ushuru wa gari? Labda nifafanue mtu aweze kuelewa. Yaani kwa bana kuwa, kama gari lako umelinunua 10,000,000, ina maana kila mwaka itabidi hilo gari ulilipie 250,000 kila mwaka. Sasa hiyo ni 10,000,000. It means kuwa wale wenzangu wanaopendaga magari ya fahari na Mungu amewabariki, wamenunua gari 100,000,000, ina maana kila mwaka itabidi huyu mtu awe analipia 2,500,000 kila mwaka. Kumbuka hiyo ndo maana ya ushuru wa 2.5% kwa ya thamani ya gari. Maana wao wamethaminisha hivyo, sio ile kuwa magari yote yatalipiwa kiasi. Wao wamethaminisha hivyo. Ndio maana nakumbuka ndugu yetu mpendwa wetu John Joseph Pombe Magufuli, wakati anaingia madarakani alikutaga kuna kitu kilikuwa inaitwaga road license. Road license Magufuli aliamua kufuta, alipofuta kawekea kwenye mafuta. Haya mafuta ya gari haya. Kwa unajua ile sasa kila mtu akawa yuko huru. Kwa unalipa, yani ile inachukuliwa. Yani wewe ukiweka mafuta tayari serikali imeshachukua kodi yake. Ile inakuwa angalau, yani kwa sababu ni kidogo kidogo unalipa uone, lakini unaona tunaenda. Sasa tofauti na wenzetu ilikuwa ni lazima waweze kulipa hiyo 2.5%. Kwa kujibu upinzani wa umma, serikali ilisema itaondoa hatua hizi. Sasa shtaka la bidhaa zinazochangia upotevu na kuharibu mazingira lilikuwa kifungu kingine muhimu cha mswada huo, ambacho serikali sasa imependekeza marekebisho yake. Wakosoaji walidokeza kuwa itasababisha kuongezeka kwa gharama ya vitu muhimu kama vile pedi za usafi. Walisema wasichana wengi ambao tayari hawawezi kumundu bidhaa hizo mara nyingi hukosa shule wakati wa hedhi. Alafu kuna nepi za watoto pia zingeathirika. Kisha serikali ilisema ushuru huo utatumika tu kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Huu ni ushuru wa eko. Ushuru wa eko pia ulilenga bidhaa za kidigitali zikiwemo simu za mkononi, kamera na vifaa vya kurekodia. Lakini Wakenya wengi wanasema wanategemea bidhaa hizi muhimu kwa uchumi wa kidigitali kwa maisha yao, kwa sababu ukumbuke kuwa content creators ni wengi sana hasa katika taifa la Kenya. Je, ni baadhi ya vitu gani ambavyo havijaguswa? Kodi kwa hospitali maalum. Maana mswada wa sheria ya fedha unatoa kodi ya 16% kwa bidhaa na huduma kwa matumizi ya moja kwa moja na ya kipekee katika ujenzi na utayarishaji wa vifaa vya hospitali maalum zenye uwezo wa kulala wa angalau 50 wagonjwa 50. Kwa Wakenya wengi wana wasiwasi kwamba hii inaweza kumaanisha gharama za juu za afya, manake zitaongezeka. Lakini mwenyekiti wa kamati ya bunge ya fedha Kuria Kimani alitaja madai kuwa mswada huo utawatoza ushuru wagonjwa wa saratani kuwa ni uongo, ndivyo alivyodai. Lakini ndio hivyo ndugu zanguni, ada za juu za kuagiza. Mswada unapendekeza pia kuongeza kiwango cha ushuru wa bidhaa kutoka 2.5% mpaka 3% ya thamani ya bidhaa
ambayo italipwa na mwagizaji. Kwa ongezeko hilo linakuja mwaka mmoja tu baada ya kiwango hicho kupunguzwa kutoka 3.5% hadi 2.5%. Na waandamanaji wanasema mabadiliko hayo yatasababisha bei ya juu kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje. Sasa kwa nini maandamano yaliongezeka? Siku ya Jumanne wabunge, Jumanne ya mwezi wa sita, mwishoni mwa mwezi wa sita, wabunge walipitisha mswada huo wenye utata, ingawa bila baadhi ya hatua zenye utata. Kwa waandamanaji walipitia mistari ya polisi kuvamia jengo la bunge na kuteketeza sehemu yake kwa moto, na maafisa wa polisi waliofyatulia risasi za moto na kuwaua takribani watu watano. Sasa katika hilo nini, ilo tukio, kuna mwandishi wa BBC katika hilo eneo aliripoti kuona maiti mitaani. Maana BBC walikuwa na cover, waliripoti kuona maiti mtaani pale. Na nchi za magharibi zimeelezea kusikitishwa na ghasia hizo na kuhimiza utulivu. Lakini Rais William Ruto alikuwa ameahidi awali kushughulika na masuala ya waandamanaji. Sasa mbona waandamanaji bado wana hasira? Ingawa serikali imetupilia mbali baadhi ya mapendekezo, baadhi yamesalia, ikiwa ni pamoja na ushuru wa juu wa uagizwaji wa bidhaa. Lakini wasiwasi ni wakina kuliko mswada huu. Wakenya waliokasirishwa wamekasirishwa na serikali ambayo kwa muda mrefu walidhani haizingatii wasiwasi wao. Kwa waandamanaji hawajashawishiwa na hoja ya Bwana Ruto kwamba ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika, ushuru wa Kenya ni mdogo. Kwa sheria ya fedha mwaka jana ambayo pia ilianzisha msururu wa kodi zisizopendwa, ilikabiliwa na maandamano wakati huo. Sasa tumalizie, nini kitatokea baadaye? Kwa vile sasa mswada huo umepitishwa, rais anaweza kutia saini kuwa sheria ndani ya siku 14 au kurudisha bungeni na pendekezo la marekebisho zaidi. Kwa serikali inaweza pia kuchagua hatua zingine katika nia ya kupunguza shinikizo, ikiwa ni pamoja na kuahirisha mswada huo, ingawa hii haiwezekani. Wakishaamua wameamua, ndio maana iko hivyo. Lakini rais alisema hata saini ule mswada ataurudisha bungeni ili ukafanyiwe, yani upitiwe upya, ufanyiwe marekebisho. Sasa tunaendelea kusubiri, na sisi wacha tuendelee kuona, tujue ni nini ambacho kinaendelea. Lakini hii ndio iliyopelekea waandamanaji nchini Kenya kuweza kuandamana. Mswada ndio huo. Pandisha kodi kwenye mkate 16%, mafuta ya kupikia 25%, tuende kwenye miamala hii, tozo, wakaweka tozo kwenye miamala hii ya fedha, wakaweka tena 2.5% ya gari kulingana na thamani ya gari. Kwa hiyo ndio yaliyopelekea wenzetu wa Kenya wakaingia mtaani kuandamana, kwa sababu maisha yalikuwa ni maisha magumu. Asanteni sana. Tunawashukuru. Asante.